my phone iko charging, I'll produce it. Ningependa hata sai hata kabla hii interview jaisha uende simu ukuje, sidanganye, ende hiyo simu akuje a produce that evidence. Hello, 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 what's up guys? I hope mko poa, mnaendelea poa. So guys, today is not a good day for me. And I'm here for a video, nikuja kuleta a certain video hapa hivi, and there are some certain things ambazo niweza kutumiwa kwa my WhatsApp ambazo they're making me stressful and unhappy. And sijuneleze vipi. So, to my fans ambao mekuja mkanipatia an advice, thank you so much for the advice. Mependa advice yenu and everything. And there's some fans ambao wame comment, wengine wakakuja inbox wakaniambia like, Levin, do this thing privately. And in which it's a good idea, na nashukuru sana for the advice, but the reason as to why sometimes nakuja na share kwenu, it's because nyinyi ndo mnanipatia an advice, nyinyi ndo mnanipatia mwelekeo, na nyinyi ndo mnafanya like na feel I have people around me. Nyinyi mnafanya na feel like I have people around me. Yes, I know. Hapa social media nikipost the video, not all people watakuja kuni advise positively, najua wengine advise negatively, but wale wawili wanatapata from this video ambao wata advise vizuri ndio huwa nafuatilia. Na mimi sikimbiliangi kitu. Mimi huwa sikimbili kitu, na any negative comments ambazo zinakomentiwa on my video, mimi huwa hazini affect in any way, because kuna watu wanasema like hapo hivyo online utaffectiwa in a bad or anything or nini. No, mimi huwa hazini affect negatively, because mimi hufuatilia before I do something. So there is this guy amekuja akini text, sent me some photos ambazo zinafanya na feel vibaya, and I saw it's a good thing nikuja hapa nishare na nyinyi, niongea na nyinyi, and niwaulize and niwa ask to please kindly allow me nifuatilie this thing. Penye nitafuatilia na penye itanipeleka, hata kama ni pabaya, I think mko aware nafuatilia. Because yeah, naweza amua ni fight nikiwa nimenyamaza, but this thing itaniumiza. Hakuna haja nidanganye. Yeah, naweza nini? Naweza sema Levin, acha kuweka maisha yako publicly. Yeah, I can do that, but itaniumiza ndani. And I know some of you mnaweza kuwa mnasema, Levin, siko na familia huko nje, sijui naweza kusaidia kufikiria, kuna nini huko nje, everything. Kama kwako someone mwenye anaweza kufaitia, not everyone iko hivyo. That's why I consider you as a family, and that's why huwa napenda kuja kushare na nyinyi hapa, so that nyinyi ndio mnanipatia an advice. So ukikuja hapa unipatie a wrong advice, unipatie a right advice, that's why niko hapa hivi. And mimi si mtu wa crush to things. Many comments hapo zimekuja zikasema like, Levin, go to the DNA. First thing I can say ni kwamba kuna that thing, kama mmezaa mtoto na bibi yako, mtoto asikue wako. From that thing toka ndani yako, utakuwa na feel like, ai, huyu mtoto si wangu, like humbond. But for me with Thalia, it's different. Na sijasikia kitu yote kutoka ndani yangu ikiniambia
like kuna kitu hambond or anything. No. Mimi I feel like kila kitu na feel Thalia is my blood. Wengine nimekuja mkasuggest DNA. But that's why niko hapa hivi. Through your advice na kila kitu mnaniambia ndo napata from you. That's why niko hapa hivi. So guys, ake kindly naomba tu nipatie this chance tu nifuatilie. Nijue kila kitu, kana naweza vumbua everything nivumbue. At the moment navumbua, si tunavumbua ni fiche, navumbua na wawekea tu hapa hivi so that you can watch. Because naweza amua hii kitu nipiganie solo without nyinyi kujua, but itaniumiza ndani. Nitakuwa naumia, nitaumia peke yangu. And that's why nakuja hapa hivi kushia na nyinyi. Sisi tunakuja hapa kuanika, no. I'm here to share with you people so that nyinyi ndo my family na nyinyi ndo mnanipatia an advice. So once unakuja comment hapa hivi, kindly try and be positive. Natashukuru zaidi. But pia kama una try ukae negative, it's okay. Naelewa. Sio kila mtu lazima atakomentia positively. And for now what I can say, mimi na Trish, and I'm sorry to say that. We still tuko pamoja, but kindly go and advise that lady. Mwambie kwamba hii dunia si kila kitu inaenda straight. Najua naweza kuwa amenikasirikia because niko hapa hivi nafuatilia. But mimi sijamsemi tena mcheat, and that's why niko hapa hivi nipatie the chance nifanye my investigation yote, nivumbue kweli ni upi. Because kama nimesaidia wengine kuvumbua, what about kwangu naweza nishinda aje? Some of you wamenikataza nisifuatilie or anything. Trisha akiwa mmoja wao. And in which I can say, it's okay, but please do. Allow me. I know kuna nyama nasema that's a bad idea, but please do. Allow me. Kindly support me in this, because mimi na feel hii ndo kitu inaweza fanya ni feel vizuri. So there's that guy amenitumia picha fulani hapo na some texts hapo, nitawekea hapo hivyo. So kindly please, nawaomba, allow me nifuatilie please. I just need to know the truth, because hii kitu itaniumiza ndani ndani. Kinyamazia tena nyamazia hivyo, itaniumiza ndani ndani. I know some of you may advise, na respect sana, na nasema thank you so much, but I feel like nyinyi ndo family mnanipatia an advice. So guys, mimi nitafuatilia hadi mwisho. No matter what will happen to me, nitafuatilia hadi mwisho. So guys, give me a comment hapo chini. Niambie your thoughts. Nipate your thoughts. Hizo ndo zinanisaidia na zinanijenga. Okay, amu ni impact na negative comment, it's okay. Ukiamua ileta na positive, it's okay pia, nitashukuru. So leave a comment hapo hivyo chini, ensure you like this video, na pia usisahau kusubscribe. Kindly subscribe with the notification bell so that in this journey to keep move na move na nyinyi, because I need kumaliza ni toko kunje nisaidie watu. Nafaa nimaliza hapo, na kuna watu nafaa kusaidia huko nje. So guys, thank you.